yani aje mtuangu nguvu wa stori zote. Katika habari na benki na kutrend kwa sasa katika mitandao yetu ya kijamii ya Babongo ni kwamba rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amefunguka na kumshukuru msanii Alikiba kwa kumtembelea nyumbani kwake na kusema kuwa amempa taarifa kuwa atawa hivi karibuni. Kikwete ameyasema hayo April 14 mwaka huu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kusema kuwa msanii huyo ambaye kwa sasa anafanya vyema na wimbo wake wa Seduce Me amempa taarifa kuwa anataka kuoa siku za karibuni. Kikwete kaandika haya hapa katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba namshukuru Alikiba kuja kunitembelea na kunitaarifu kuwa anatarajia kuoa hivi karibuni. Nimempatiana saa zangu na kumtakia kila laheri kwa jambo hilo jema aloamua kufanya. Ameyasema hayo Rais Jakaya Mrisho Kikwete kupitia akaunti yake ya Twitter. Ikumbuke kwamba Alikiba ni msanii mmoja msiri sana hapa Bongo, ukitofautisha na wasanii wengine kama kina Diamond na kundi zima la WCB. Alikiba amefanya hivi kimya kimya bila kuonesha picha zote zinazotrendi katika mitandao ya kijamii. Zimebaki kwamba ni skendo tu, lakini rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete mstaafu ametuthibitishia hilo kupitia akaunti yake ya Twitter. Tukumbuke kwamba harusi nzima imefanyika nchini Kenya na show nzima ya harusi kuanzia maandalizi imesimamiwa na rafiki yake wa karibu sana mwanasiasa mkongwe nchini Kenya Bwana Joe. Alikiba anatarajia kwamba hivi karibuni anaweza akaachia picha baadhi ya mashabiki zake wa karibu sana wanasema. Asante sana, usisahau ku like na ku comment katika channel yako.